Waktu agung marani. Waktu agung marani kira ni mshaba Marekani. So watu wangu, tuendelea na chick chat ya life in America. Okay. So tunaendelea tu part 2, okay? So ujue ukikuja Marekani usiogope, sijui kama niliguzia, usiogope ati kuongea kizungu, okay? Hata kama ile kizungu yako ni ile ya kuchota maji ama ya kuomba maji, ujui kizungu, ongea hiyo, usiogope. As time goes, ukiinteract na Americans, utaanza kutwang, okay? Na si ati ni kujifanya, okay, kuna wenye wanajifanya. Nyi, ukisikia mtu anakuja Amerika na Jomo Kenyatta ameanza kutwang. Ameanza kusema, you know, I gotta get food for cows. Unajua kijana. you know what I'm saying, man? I'm going to America. I'm from California, you know? Ukianza kusema hivyo akisema you know, ama mwingine anasema akiomba anaombesha maombi na kutoka Kenya hadi USA anasema, "Dear God, our Father, we come before you this evening." Na mtu hajatoka JKIA na hajaenda Marekani. Umeshikwa na accent kwa airport. Huyo ni mkora huyo chana, eh. Unaelewa? Hiyo ni ya kujiekelea. But over time, it doesn't matter ataka unaongea, unangoa, ama una shrub. At least utashika ka accent. Na siyo ya kujifanya. It's because you are forced to, let's say umeenda Kisumu. Okay? Watu wa Kisumu, they are not gonna change venye wanaongeanga kijaka ati kuku accommodate. Okay? Ni wewe ujichange, unaelewa, ndiyo waweze kukuelewa. So utajipata ushajua kijaka, okay? So, the more unajaribu kuongea kama wajaka, the more utasound kama hao. Na sio kujifanya, because wewe ndio utakuwa na struggle wa kuunderstand. So, watu kama hao, watu wote wako huko millions, wanajaribu kukuuliza unasema nini. So, unaona itabidi wewe umeanza kuongea in a way wataku understand, sababu they are not gonna change au venye wanaongeanga ati kuku accommodate, sababu wako wengi kukuliko. Okay, so don't feel bad. As time goes, una interact na Americans, utaanza kukacha way of pronouncing the words. Utajua venye wanaita vitu tofauti. Utajua, utapata kuna kwingine wanaita soda, kuna kwingine wanaita soda, wanamaanisha Coca-Cola ama Pepsi ama soda zote. Kuna kwingine wanaziita pop, P-O-P. Hiyo pop, sababu si unajua ukifungua zile masoda za can, you pop. So utapata wanaita pop ni soda, kulingana na where you go. Okay, they mean any kind of soda. Kuna kwingine wanaita Coke. Coke ama Coca-Cola, wanamaanisha Pepsi ama any type of soda. Okay, utapata saa zingine wakiita biscuits, sio kama zile za Kenya. Za Kenya ni cookies. Okay, biscuits, unaelewa, sio zenye za Kenya, is different. Unapata kama biscuits, unapata ni zile kama unga ya mandazi, yani isporoliwa, yani yako ka ball, imepikwa hivyo. Unaelewa? Hiyo ndio wanaita biscuit. Unapata nini? Crisps, wanaziita chips. So you will start grabbing easy mamambo, una cheki venye wana pronounce mambo. Kama ni jina hot, unasikia wakisema hot. Kama ni jina stop, wanasema stop. Unaelewa? Kama ni jina trash, unasikia wakisema trash. Unaelewa? So utaanza ku understand how they are pronouncing easy words, then you will get on it. Sometimes, watu wakikuja wakiwa wayang, they're able to catch the American accent, sababu watoto hu learn very fast. So wakikuja below miaka 18, sababu wataenda high school, they will be able to catch on the American accent fast.
tutoa tukikuja tukiwa tudogo uto ni chap chap. Hata wezi sema walitoka Kenya. Now, ukikuja ukiwa adult, inalingana na venye unajituma. Okay? Kuna wenye though try so hard kuiris, ndio wapate accent ya Kiamerika. Kuna wengine itawalemea, kuna wengine itakuwa imechanganyikiwa na mother tongue yao, but you can feel bado is an accent. So you do what you want. Ukisikia unataka kujifanya na hiyo accent, it's all right, but you can always tell mtu anajifanya na hiyo accent, okay? So don't feel bad. Atuwezi pronounce vitu vizuri ama nini, usikogope kuongea. Now, one thing you need to remember ni ati Americans wote wako na accent. Ukienda Boston, wanaitanga Boston ama Boston. Ukienda na huko na New York, hao watu, their accent is very different. Mtu wa huko New York, unaweza sikia kizungu yenye anasema yote. Okay? Ukienda, sa huko ni East Coast. Ukienda West Coast kama California, utawasikia wakiongea clear. You hear, hata ukisikiza nyimbo za Jay-Z, akina Jay-Z, wenye akina Nas, wenye wametoka na huko akina New York, unaweza, you can clearly tell what they are saying, okay? But now ukisikiza kama nini, kama wase wengine pia wako huko New York, kulingana na tu neighborhood, maybe unaweza kosa kujua ni nini wanasema. But mostly New York, ukisikiza marapas wa New York, you can tell kizungu what they are trying to say. Ukisikiza mse wa nini, wa California, ukisikiza kama ni, mwenye alikuwa anaitwa Nipsey Hussle, ukisikiza Kendrick Lamar, ukisikiza The Game, you can tell out what they are trying to say. Hata Snoop, utasikia ni nini wanasema, kizungu is very clear. Okay? Now, enda Texas, ama Louisiana, twende Louisiana, usikize akina, twende Louisiana ama the whole South of America. Now, our marapas kama akina Lil Wayne, marapas kama akina Young Thug, wenye ametoka na huko Georgia, akina T.I., akina Gucci Mane, okay, akina Young Dolph, au marapas wote, it's very hard kutel, lakini Young Dolph utasikia, but our southern rappers, yani wengine, you can't really tell out what they are saying. Okay, akina Lil Baby. When usikiza Lil Baby, uniambia kama kuna kitu utashikanisha. But over time, you can unaweza shikanisha. But kama ni mtu mpya, they can't tell out venye unasema. Okay, ukisikiza watu kama akina Future. So, depending on where they come from, kizungu yao iko different. Kama hao nimetaja wako southern, hao wako regarded kama wase wa Ocha, wanaitangwa country. Watu wa country, the kizungu yao is very deep. Ukienda na huko New Orleans, kizungu yao ina sound ni kama wamemix na Creole. Ni kama Creole na French. Ukienda Florida, hata wengine wezi sikia nini wanasema, you're like, nini wanasema? Kwanza ukienda wazungu na huko Florida, huko ndani, na wengine wa Texas, utaweza kusikia. Kwanza na huko Mississippi, those are states, okay? Florida ni state, Mississippi ni state, Texas ni state. Louisiana ni state, you can't really, unasikia yani wako na a very funny accent. Kama mimi ile time nilikuwa nafanya job na wazungu wengi wa huko south, mimi hata nilikuwa ninawacheka. I'm like, man, hii accent is so funny. Unaelewa? Mpaka nilikuwa na enjoy na wambia wa speak English, wanacheka sana. Unaelewa? Because you can't really tell what they are saying, sababu wakona hiyo lingo ya kwao. So now, wazungu pia hao wazungu. Ukienda wazungu wa Minnesota, kizungu yao iko tofauti. Ukienda wazungu wa Texas, ukienda wazungu wa Tennessee, their English is very different. Sikiza country music, wazungu wanaimba country music, na usikiza wazungu wanaimba pop music. Pop music, tuseme kama hao kina Katy Perry, utasikia Kenya wanasema. Okay? Now, enda na huko south, usikize hao ma country musician. Akina Jason Aldean, you'll be like, hey, ninini wanaongea hivyo, wanavuta words zingine. So they have an accent. So, venye najaribu kusema ni ati, kila mu America, depending on where they come from, they have an accent. They have a way of pronouncing my words. Okay, so, hata mtu akikuuliza
mtu akikuuliza where are you from sababu umesikia accent yako, you don't have to, unaweza feel sometimes what to feel offended, but what you do, mtu akikuuliza where are you from, unamwambia maybe umetoka, ukimwambia maybe unaweza kuwa umetoka New York sababu huko ndio unaishi, unamwambia New York, but wengine wata insist wasema I where in New York, alafu akwambie kenye namaanisha in umetoka wapi, where your parents from ama kitu kama hiyo, then unaweza mwambia umetoka Nairobi, and typically mtu akikuuliza where you from you can straight up waambie yeah I'm Kenyan, I'm from Kenya, okay, but wakitumia hiyo line tuseme kuna wengine watajibu na city yao, kama mimi tuseme ukiniuliza umetoka wapi, mimi naweza kuambia I'm from Nashville, Tennessee, not because si ati ni juu sijatoka Kenya, it's just that ni venye anauliza based on American, being in America sababu probably ajui kwenye nimetoka, but sasa aki insist where are you from, unaelewa? Sasa nitamwambia oh unamaanisha originally wazazi wangu wametoka Kenya, then because na yeye amenigree live, na mimi nitamuuliza where are you from, ataniambia ametoka Texas, namwambia where in Texas, Texas ni kubwa sana, maybe ataniambia ametoka Dallas Texas ama Houston Texas, alafu jua alinigree na mimi kama ile tone alitumia ni feel kama ni uncomfortable ama ni kama anajaribu kuwa aggressive, na mimi namuuliza where exactly wazazi wako wametoka wapi, where your grandparents from, heritage yako ni gani, unaelewa? So ataniambia oh my grandma was Irish and my granddad sijui alikuwa Swedish. Now huyo mtu atanyamaza sababu ameona hawezi tumia that way ya kunisukumia kwa sababu ananiona ni kama mimi si ni kama somebody foreign kutoka America, unaelewa? Because their tone wasn't coming from a good faith, alikuwa anaitumia yani ni kama akiwa na ile mentality that you msee ni foreigner, unaelewa? Sababu pia kuna Americans wapendi foreigners, okay, but sasa inalingana venye mtu anaku approach, kama ako interesting, unaelewa, ako interesting, si hata anakuuliza hivyo in an aggressive way, sababu utapata kama wase wa Texas, kama wazungu wa Texas na wase wametoka Texas, ujisikia sana yani, ujisikia like, because state yao ni kubwa, so utasikia hata wakisema everything is big in Texas, unaelewa? So even the way they are talking, wako na a lot of pride in them, okay? So akiongea na wewe, unaweza feel like, they are being, ni kama wanakuwa aggressive, ama ni kama wanaweza kuwa kabuli kiplani. So now, msi akikuwa approach hivyo, then you can use the same way of talking, unaelewa? Ndiyo na yeye pia, atakuheshimu alafu anyamaze aone, oh, okay, hata mimi nimetoka mahali, so I need to calm down. Okay? So, usi feel intimidated na mtu sababu ati uko na accent, unaelewa? Pia yeye ako na accent. Na pia neighborhood, ukienda some small cities within the neighborhood, it's just like mtaani. Ukienda Jerry, kuna ile language wanaongea, sheng yao. Ukienda Ololo, ukienda Makongeni, ukienda na huko Buru, uende huko na huko Kayole, uende Umo, wakona tu accent, wakona tu sheng twao. Ukienda D, ukienda Kibera, ukienda na huko West, ukienda na huko Moshada, wakona tu accent twao in the way they pronounce or say words. Unaelewa? So tusema ukienda kama na huko Kayole, utasikia, mtu anaongeani na Katon, unajua ni aje sasa wewe, sasa itakuwa hivi, mbogi, utasikia tu vitu kama huto, lakini ukienda place ingine, tuseme kama Coast, mwanangu, sunajua, usimsumbue mimi, mpeleke kwa mwendo aste bana wewe, sunajua nini wewe, umetoka bara. So unasikia, there is a way they speak, na kuna mwingine ataongea Kiswahili mazee unasema, damn, mse mtoka Coast wapi, sishiki. The same way in America. So kila mtu Marekani yako na accent, na ukisikiza wazungu, you will tell. Hata unaweza muuliza, iyo accent yako imetoka wapi? Where is your accent from? Na atakuambia. Okay? So don't feel like you ni kama you are less ati juko na accent. Iyo accent yako ni furahia. Kama unaongea kama mshamba, ni accent yako. Iyo ya kizungu. You don't have to change sababu ulipewa lugha hizo na Mungu, hizo lugha zote uongee hivyo venye unataka.
Now, so you're in the accent, okay? Now,